hatimaye basi mpenzi mtazamaji ni katika harakati za kuelekea nafasi ya dhimu kabisa nafasi ya 68. Alikuwa na shimu studio kutoka pande za Uchira tunazidi kupresenti vilivyo pasina kuwa na shaka bablai. Yeah, moto wa tipa maska kiangazi unachoma mbaya mbovu. Mwendo ni ni wewe tu na roho yako. Haya. Kumbuka ni kile kile kigongo cha wana, kali za wana, kali ya wana inaitwa pa the last area. Ni katika matrela kwanza kisha tutasonga nafasi ya 68 pale tulipoishia baba. Ewe tu na roho yako. Mambo ni matamu, mambo ni noma. Acheche. Tunazidi kuchoma mbaya mbovu. Ni shida. Hatimaye basi leo hii wanajeshi walikusanyika wote hapa kwa brigadia generali wa majeshi. Anawaambia leo hii tumepata heshima ambayo tulipoteza. Heshima hii ambayo imerudishwa na mashujaa ambao wamepigania taifa lao. Kwanza tuwape heshima zetu. Hiyo ni heshima kwa mashujaa ambao wameshatangulia mbele za haki. Kila mmoja alivua kofia yake na akakaa attention. Ona mambo haya. Kama dakika moja ya kuwapa heshima waliotangulia mbele za haki. Haya mabwana tuendelee. Hatimaye basi baada ya kuwapa heshima waliotangulia mbele za haki, kila mtu anarudishia kofia yake anakaa sawa kwa ajili ya kusikiliza kambacho kinaendelea hapa. Ambia niwesema kwamba Shiangsi imekuwa ni taifa kubwa. Shiangsi imekuwa ina nguvu. Nguvu hii ambayo imefanya leo hii tumepata uhuru wa eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na Wajapani. Lakini bado vita na maadui zetu havijaisha. Watu walipiga makofi kwamba wameshakomboa ile eneo, lakini bado vita na maadui zao havijaisha. Okay. Ni kweli kwamba tunahitaji pongezi kwa hili ambalo tumelifanya. Takribani miaka 30 na kambi ile ilikuwa inashikiliwa kinguvu na Wajapanizi. Leo kushirikiana vijana wangu na majenero wangu wamefanya kazi nzuri sana. Na pia basi nitawatunuku wanajeshi ambao wamepigana. Haya. Na kwamba watapandishwa vyo wengine, kama kuna kuongezwa nyota tuongezwa nyota. Ni wewe tu. Naomba sasa nimkaribishe shujaa ambaye alisongesha mbele kikosi kikaleta ukombozi wa eneo hili. Hatimaye anakaribishwa mtaalam Tiang Juang. Ana majina marefu kabisa. Mimi nakachishaga namuita Tiang Juang. Ni wewe tu. Alisimama mzee sasa. Anambia mpongezeni jamani. Talamu alipongezwa. Uwa watu wanasema umoja ni nguvu, nami nimeona nguvu yetu tukiwa pamoja. Siwezi kusema kwamba hatuwezi. Naweza kusema kwamba tumethubutu na tumediriki kwamba tunaweza. Na tumefanya kile ambacho kinahitajika. Hii ni kwa ajili ya taifa letu na uzalendo wa taifa letu. Hata siku moja haitakaa itokee turudi nyuma. Haijalishi ni katika hali gani, iwe hali mbaya sana, hali nzuri sana, katika hali zote hizo tunatakiwa tustahimili. Na lengo letu ni moja tu, kukomboa taifa letu na kuondoa madhalimu. Wale ambao wamepoteza maisha katika vita ni watu ambao wamekufa mashujaa, sio kwamba wamekufa hivi pasina kuwa na kitu. Ni watu ambao tutawakumbuka miaka na miaka.
Alimshukuru sana brigedia wa jeshi, akamwambia kwamba hao vijana ambao tunafanya nao kazi watakutumikia milele. Kampa na saluti. Na ile kambi kumbuka ni ya mtaalamu mzee hapo Longjinga ndo alinyanganywaga ile kambi, lakini sasa imesharudi katika mikono ya Wachina. Haya. Na hata sio mbali na pale kwenye ile kambi, na ndo kwenye hiyo kambi ambapo Confess na LD, yani wanaongoza huo mkutano. Muona mambo haya. Haya, vijana inabidi watulie. Anasema leo hii inaongezeka nishani ya kijeshi. Nishani ya kutunukiwa kwamba sisi tuko vizuri. Nishani hizi ambazo mtapatiwa baadhi yenu ni kuonyesha kwamba mnastahili kuwa viongozi na kuongoza taifa vyema. Hata tutapondoka sisi viongozi wakubwa, nyie mtafanya hiyo kazi. Hiyo ni nishani ambayo anapatiwa General Mtaalam Achang Myang Juang. Umeona? Kuna kisu hicho hapo amepatiwa mtaalam. Kisu cha ukweli. Mambo haya alikinyanyua juu namna hiyo. Na pia kuna nishani nyingine ambayo amepatiwa yeye na kikosi chake. Ura! Watu ni wewe. Watu wanashangilia kwamba wako vizuri. Hii ni morali katika jeshi inatajika sana. Okay. Kumbuka ni nafasi ya 68 kitu kinaitwa The Last Warrior baba. Tunazidi kukandamiza, mwendo ni ule ule mwendo mchibu huyu baba. Mimi wale utanipata kupitia namba za simu 0742398492. Haya, tunatoka hapo katika eneo la jeshi tunaingia upande wa pili. Ni kule katika msitu ambao unaitwa Prangula. Sasa waziri na mwanae walikamatwa. Ina maana kwamba mtaalamu ambaye anaitwa Shogun anataka kuwatumia kama beti, ndio maana alisema za zile atabeti. Yaani anataka watumie kama ngao ya yeye kupita katika ya kizuizi cha kutokea ndani ya Prangula aelekee kwao huko Japani. Bado askari wa China wako hapa. Na wanawasubiria wa Japani waje. Anaambia kati huu tunasubiria, inabidi wengine watawanyike huku na kule waendelee kuangalia mazingira. Hakukaa sehemu moja tu haitakuwa na maana. Inatakiwa na pia tusogee huku na kule tuangalie mazingira. Umeelewa? Yes. Haya, watu inabidi watawanyike wachukue nafasi. Kila mtu anatakiwa achukue position. Position kwa ajili ya nini? Ya kushambulia kama adui atatokea. Haya, mambo ni chap chap, hamna kuremba. Watu washajiandaa na mabereta baba. Hiyo inaitwa chain gun ya kizamani kabisa. Lakini ni noma. Wote wanaambiwa kaeni hapo, acheni kuremba. Haya, mtaalamu amepanga kikosi. Mjapani ameshawaona. Wao bado hawajamuona Mjapani. Asema mtakuja tu. Hii hapa ndio njia, hamna nyingine. Anaambia ngoja mimi niingie hivi. Mtaalamu Shifu alimwambia ndugu yake ngoja aingie upande wa juu kidogo. Haya, huko wakati wao wanamsubiria mtaalamu ambaye ni Shogun aje. Mate. Anaambia mbona amechukua muda hivi jamaa? Au amekamatwa nini? Hai. Lakini ghafla bin taarifa zinakuja kwamba mheshimiwa anakuja. Taarifa amefika. Waziri wa ulinzi na mwanae ndo wameshikiliwa. Mzee mzima Shiangsi pamoja na Shiangli ambaye ni mwanae. Matastana. Anaambia kwa sasa tutapita. Haya, kweli kwa sasa watapita. Hebu tuone watapitaji. Wachina washajiandaa siku nyingi baba. Yaani ni kama vile mtu umekiwa sahani afu imejaa wali. Unafikiri kuna nini kinachofuata? Sikula tu baba. Haya. Antalam Shifuna anaangalia huko na kule watu jinsi walivyokaa tayari tayari. Binti naye ametulia zake hapa Jingia. Jingia na uchungu sana na Wajapani. Wamemuulia babake. Wataipenda. Watu wamejipanga hapo, kikosi cha Wachina. Wajapani mbona watokei baba? Wajapani wameshawaona, kwa hiyo wanajiami. Mtaalamu ambaye anaitwa Shokani aliwaambia vijana wake kwamba tugawanye kikosi. Kikosi kimoja kwa ajili ya kuwazuga
au wa China tuwapoteze maboya. Hatimaye kikosi kingine tutatumia njia hii kuingia upande ndani, na wakati mwingine tutawapatia na nyie njia ya kuingia. Kwa hiyo kwa sasa natakiwa kikosi kigawanyike. Nahitajika mtu kama 12 hivi waelekee upande wa pili, yani kulia mwa huu upande wa msitu, kuwapoteza maboya wa China. Nadhani mtakuwa mmenielewa, na ili amtakosea. Kwa hiyo hebu jipangeni haraka muondoke. Akamwambia Tojani, wewe na wenzako hakikisha basi mnafanya hivyo. Hicho kikosi kinaondoka kama zuga, kinaelekea kulia mwa msitu Parangula kwa ajili ya kuwachangana wa China. Wataweza? Ngoja tuone. Hao hapo wanasonga mbele, yaani wanapita maeneo yale yale karibu na Wachina ili kuwachanganya, ili Wachina wawafate. Tunatoka hapo sasa, tunaingia tena kule katika kambi ya kijeshi. Kumbuka mzee mzima ambaye ni general ambaye anaitwa Chiang Juang alisema kwamba wale wanajeshi ambao wamekufa katika vita hii watachukuliwa waende kuzikwa ndani ya Parangulo kwa heshima. Bona? Kwa hiyo hizi ni mauti za watu zinatakiwa zisafirishwe zipelekwe ndani ya Parangulo. Na jukumu hili anakabidhiwa mtoto wa kike ambaye ni Ali na wenzake wachache. Anatumai hao watakuwa wamekufa kwa ajili ya amani. Kwa hiyo tuwaenzi kwa kuwapeleka sehemu ambayo ina amani, wakapumzike kwa amani. Naomba ili swala mvumilie, kwa kuwa ni mambo ambayo yanatokea katika uwanja wa vita. Haya, bidi watoe heshima za mwisho ya kuaga hao watu ambao wanaenda kuzikwa huko ndani ya kijiji cha Parangulo. Na watasafiri kwa sasa, njia ni rahisi, hawatavuka tena maji, si wameshakomboa ile sehemu, kwa kuwa sasa hivi wanaweza kutumia barabara. Haya, mtoto wa kike aliamrisha kwamba waanze kuomboleza wakielekea katika kijiji cha Parangulo. Haya, namna hiyo maskini ya Mungu, ndio hivyo tena, wale ambao wameshapoteza maisha yao wanapelekwa ndani ya Parangulo kwenda kufanyiwa mazishi. Haya, itoke heshima ya kijeshi zinakokiwa kwa ajili ya kupiga juu. Haya, sante, hizo zimepigwa kwa ajili ya heshima. Kwa mara ya pili tena hao wanajeshi wanaenda kupumzishwa kwa amani, kwa hiyo wanapewa heshima yao ya mwisho. Always a soldier can die by a bullet or a knife in a war. Mona, siku zote yani, au mara zote mwanajeshi anaweza akafa kwa risasi au kisu katika uwanja wa vita. Lakini wakati mwingine mtu anakufa kwa ugonjwa wa kawaida tu au madhara ya kawaida tu, lakini wanajeshi mostly wanakufa katika uwanja wa vita. Hao ndio wanajeshi, wanakufa kwa ajili ya taifa lao, sio kwamba wanapenda kufa, bali tu imetokea. Ndivyo ilivyo katika mambo ya jeshi. Haya, hatimaye basi ni msafara huo unasonga ndani ya Parangulo, na sasa hawatavuka maji. Unaona, wanayo maparagwini, hawezi wakavuka maji tena. Hii kambi ndio ilikuwa ina barabara ya wao kupita, kwa hiyo sasa hivi wanapita kwa barabara. Tunarudi kule ndani ya Parangulwa. Bado wameweka patrol ya kusubiria hao ambao wanajiita wa Japani. Wakati wengine wanasinzia. Haya, wa Japani wale. Waona mambo haya. Wa Japani wale wanasogea bablae. Wanapita kulia mwa msitu kama walivyoambiwa. Wataalamu wamesinzia, alafu ni mbaya, unasinzia vitani. Si mchezo. Kuna mmoja anawapima. Wakati wao jitambui, kuna jamaa si yuko hapo ameweka patrol na tembea, lakini walishakuwa wamemtarget. Sasa wakampa chuma hiyo. Piga chuma kadhaa, akaua kadhaa. Sasa sawa, ndo wakashtuka, kumbe kuna hatari eh. Haya, wakajibu mashambulizi. Shambulia! Tudeli!
Umeona? Kwa hiyo hapo imeshatumika kama kikwazo cha kuwaondoa Wachina hapo kinamna. Wakaondoka askari kadhaa wa Kichina ambao wanatokea ndani ya Parangulwa. Asa wanawakimbiza hao wanaojiita wa Japani. Lakini ni watu wachache, watu 12 wanawafuatilia. Binti na Shifo. Ambe, kusanya askari kadhaa mwende huko chapu. Twendeni. Haraka haraka askari kadhaa wanaondoka wanaenda huko. Mtaalamu naye kashia standa chiko. Anaambia wengine kaeni chukueni position. Yaani wengine wakae katika position. Wana mambo haya. Haya sasa ni msituni maneno. Tazamie. Hapa ni watano. Kuna wengine wamejificha upande wa mbele. Wanawashambulia sasa vikali. Sasa. Kizaza. Wana mambo haya. Watu wanaangushwa kweli kweli. Sasa. Ni kizaza baba, chuma zimelia. Jingia. Salama anakuja anaita jingia. We, huu ni uwanja wa vita, sio uwanja wa kuleta love story. Anamuita jingia lakini kikosi nacho cha maaskari wa jeshi wanaongezeka. Anaambia atakuwa tusonge mbele. Jingia anaambia ananiita nini wewe, uone hao ni wa Japani maadui zetu. Hao ni wa kuwashambulia tu. Binti anasonga mbele, hataki kurudi nyuma. Sasa tufanyaje? Mtaalamu anabaki kuita jingia. Wewe twendeni. Muone wa Japani kitu wanachofanya. Wanawachezesha makida makida hapo porini, si mchezo. Haya. Wachina nao kwa wingi wakamiminika. Hasa watu watano mnawafuata watu wengi hivyo. Nikizaza muona? Hawa ni watano, kuna wengine wamejificha upande wa mbele. Muona? Kuna hao hapo wamejificha takribani mtu saba. Kwa kuwa sasa ni watu 12. Sasa wataka kuwafanyia ambush moja ya hatari. Muona mambo haya? Wachina wanapita tu kipanganga wakaenda mbele. Kumbe kuna watu nyuma yao. Hiyo ni mbaya zaidi bablai. Sasa Wachina wamefikia hapa. Hawaoni tena wa Japani, wamepigwa chenga ya mwili. Akili kumkichwa kizubao umeachwa feri. Ni shida. Wako wapi sasa hao ambao wanajiita wa Japanese? Kila mmoja amekaa ange akitazama huku na kule akihitaji kujua wako wapi maadui zao. Je, ni rahisi kumkamata adui katika eneo hili? Sidhani. Ngoja tuone. Kila mtu ambaye anaangaza huku na kule anaona tu ni empty. Hamna mtu ambaye anaonekana hapa. Kuna nini hapa ambapo wamevutwa? Sasa mtaalamu Shifu akaanza kuvuta hisia. Mbona tumevutwa kipanganga? Anaanza kusikia, asikiliza vizuri kwa kutumia sikio lake. Umeona eh? Akatulia. Akaanza kuangalia na hapo chini baba. Hapo chini baba wamekiwa mabomu baba, alafu yana nyaya maalum. Yaani hizo nyaya hiyo waya ukivuta hizo soft peni zinatoka. Kwa hiyo hapo wataangamizwa wa kutosha. Ni kizaazaa, alafu wote wako mavini. Cheki mjapani mmoja hapo ndio yuko na hiyo waya ataka kuvuta chomwezo safety pini. Ni kizaazaa baba. Shifu ameona. Shifu ameona mzee. Ai kafuta hiyo ngoma baba. Sa. Talam bado anashangaa eti. Aya. Hiyo ni nafasi nzuri ya 68 baba. Amini kusi basi sina la ziada katika nafasi ya 68. Usikose basi nafasi ya 69 na kuendelea. Kitu kinaitwa the last story ya mitamboni, kama kawize, kama dawa, top man selector Singano DJ mtoto buka. Tunasema nao ana kwa ana kupitia film. Hapa sina kuwa na shaka. Au sio? Twende kazi, nafasi ya 69 inafuata. Tutajua SFTV ni baada ya kupochomolewa. Je, Wachina wataangamia? Na watu wako mavini, sijui itakuwaje. Tuone sasa nafasi inayofuata itakuwa aje. Yeah, hapo sina la ziada bablai. Tukutane nafasi inayofuata.